Lipa nzi, uko kwa choo zindio. Na uja lipa rent. Lipa rent wanudumia choo kwa amani. Sindu kumeta ulipa 25. 25 ikifika utadumia choo kwa amani. Jawa hata wa ito. Oh, unapishana na landlord. Give us. Unapatia bunda maji kunywe, sindio? Bunda ni ya nani? Bunda ni yangu. Maji ni ya nani kizima? Maji ni yako. Na una, umelipa rent ya Januari? Rent bado. Ujalipa, sindio? Na unataka kupatia bunda maji kunywe, sindio? Give us wapi kiwa, sindio? Mwote maji. Wajiria. Lipa rent kwanza wewe kiwa. Kamenda kupeleka Dian. I'm going to go to the house. Ujalipa rent. I see. Acha na mzee. Mimi naenda. Chiki, acha. Ah, chiki. Chiki, kiasi. Ah, kiasi.